majina naitwa Duncan Juguna Kamau. Mimi ndiye mkuu wa kituo Head of Radio hapa Mwinjo FM. Na sisi ndio tuliovamiwa usiku wa kuamkia Friday. Ilikuwa siku ya Alhamis kabla saa 6 za usiku kufika. Na hapo ndipo majambazi waliweza kutuvamia. Na mwanzo waliweza kuingia hapa ndani ambapo tupo. Wakapata mtangazaji wa zamu ambaye alikuwa akiendesha kipindi cha Kigosho. Na baada ya hapo wakuwavamia, walilazimisha mwenye kuendesha kipindi azime kila kitu mahali hapa. Na baadaye akamshurutisha kusimama ili kwenda kukagua ni nini ambacho huwa kinaendelea huko kwenye gorofa. Na hapo ndipo mimi huwa na ofisi yangu. Na huo wote walipofika hapa pale waliweza kubisha mlango kwa nguvu nyingi sana. Na hapo mimi nikaweza kuwa na maswali, nani huyo ambaye anabisha mlango wakati huo usiku. Nikafikiria labda kuna kitu ambacho kimefanyika na wanakuja kuripoti hapa ili niweze kujua. Ndio hapo nikaenda nikachungulia kwa dirisha, nikaona mtu ambaye alikuwa amejikaba, alikuwa amejifunika uso. Na kilichonijia akilini ni labda ni mfanyikazi mwenzangu ambaye maybe alikuwa anataka kitu. So mimi bila kusita niliweza kufungua mlango. Baada ya kufungua mlango nikaambiwa shuka. Lakini kile ambacho nikutana nacho uso kwa uso ni bunduki ambayo ilikuwa imeninginia. Nikafikiria labda ni maafisa wa polisi ambao wamekuja kututembea mahali hapa. Sasa nikajiuliza maswali, ama tumefanya kitu kibaya mahali hapa ili maafisa wa polisi wamekuja kukagua. So baada ya kushuka chini nikaingizwa sasa hapa, nikapata hao wengine walikuwa wamelalishwa hapa chini. Hapo ndipo nilikuja kugundua kwamba hawakuwa maafisa wa polisi, ila walikuwa ni majangili. So ndo hapo akauliza iko wapi CCTV. Nikaonesha ile jicho ya CCTV mahali pale juu. Sasa wakaniambia iko wapi storage yake, nikaelekeza upande ule wa pili ambapo data za CCTV huwa zinahifadhiwa. Nikaenda nikawapeleka, wakaniambia ziko wapi funguo za mahali hapa. Nikawaletea, wakafungua. Wakaniuliza DVR ni gani hapa, manake zilikuwa mbili. Nikamwambia mimi mambo na CCTV siwezi nikajua, manake mwenye huwa anashughulika na hizi yuishi Molo. Nikamwambia sasa mtafanya hivi, mtabeba zote mbili, ile ambayo mnapata mnaitaka ikiwa hapa ni sawa. Manake walikuwa wameniambia iwapo ninawadanganya wangeniua. So ilinibidi nimepeana taarifa kamili. Baada ya hapo wakagundua kwamba maybe hiyo stima ingeweza kuwa ama hizo nguvu za umeme zingeweza kuwapiga shock. Wakaniambia kwanza tuzime stima. Wakaniuliza meter box iko wapi? Nikamwambia iko hapa nje, wakanitoa nje. Wakaniambia nifungue, nikafungua hiyo meter box. Sasa ndo waka disconnect kila kitu. Alafu kila kitu hapa kikaenda off. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kina operate. Sasa baada ya kumaliza hapo wakaipack hiyo DVR pamoja na backup yake. Sasa mimi nikaletwa hapa sasa ndani, nikajumuishwa na wale wengine ambao walikuwa wamelala hapa chini. Muda si mwingi ulipita, tukaambia sasa tutoke. Tukaenda sasa tukalalishwa upande ule wa pili hapo kwa floor. Sasa hapo ndo tukaambia kila mtu atoe simu, atoe pesa zenye kwa nazo, wakitupora, wakikugonga na mapanga. Sasa baada ya hapo wakatuambia mnasikia vile ambavyo malishababu wanafanyia watu, basi ndo tunawafanyia mahali hapa. Sasa walikuwa naita mtu ama alikuwa anasoma simu, anauliza hii simu ni ya nani, unasema ni yangu, anaenda kwa mwingine, anaenda kwa mwingine. Sijui nini ambacho kilifanyika hapo katikati, manake huyo mwenye alikuwa anatuliza maswali nilisikia ni kama aliitwa nje. Wakati aliitwa nje akatuambia wacha tujadiliane kitu tunarudi. Sasa wakati alitoka na akafunga mlango walikaa kama dakika 10 hakuna mwenye ana reply ama anarudi. Ndio mmoja wetu akasimama akafunga mlango kwa ndani. Tukaanza kuwachungulia kwa dirisha, tukaona sasa wakijaribu kupanda sasa ule ukuta ndio sasa watoweke. Mmoja mwenye sasa alikuwa mtangazaji wa zamu mahali hapa, simu yake alikuwa ameificha mahali hapa hapa kwa hii CPU, so haikuweza kuonekana. Akuja akaangalia kwaona ni kweli iko hapo, akachukua sasa ndio tulitumia kufahamisha watu kwamba tumevamiwa. So hapo ndo mambo yetu yakaishia mahali pale. Tumetoka leo hii, tumetoka kwenye kituo cha polisi, tumeripoti, tumeandikisha taarifa na tumeambiwa kwamba sasa uchunguzi kamili utaanzishwa, na wametuambia kwamba hili lazima litafika mwisho wake. So tuna matumaini na maafisa wa usalama kwamba ile jambo litaweza kufika kikomo, na kwamba kwenye hii area kumekuwa na visa vya kupungua kwa usalama. So tungependekeza kwamba si hapa peke yake, maeneo mengine yote kuweza kudumishwa usalama. Manake kama hakuna usalama hakuna kuendelea, hakuna maendeleo.
So hilo ndolo ombi letu hapa kama wana MWINJOYO, kwamba maafisa wa usalama watilie swala hili mkazo zaidi ili tuweze kuishi kwa amani. Mashabiki wetu usiku huo kuna wale ambao waligundua, manake kizingatiwa kwamba hilo tukio liliweza kutukia usiku wa giza kabisa, manake ilikuwa mida ya saa 6 hapo, wengi wao walikuwa wamelala, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanafuatilia kwenye mtandao wa Facebook pale ambapo hiyo video iliweza kurekodiwa. Kuna wale ambao waliweza kugundua kwamba tumevamiwa, wengine nao waliweza kupata taarifa baadaye. So tungeweza kuwasihi mashabiki wetu tuambie bado tungalipo, tuna nguvu zaidi, tunarudi na Mungu wetu yuko mbele, na akiwa mbele tutaweza kushinda. Kwa hiyo ningeweza kuwasisitizia kwamba mashabiki wetu hili swala liko mikononi mwa maafisa wa polisi, na kwamba tutapata suluhisho la kudumu na kila kitu kitaendeshwa.